Katika dunia ya mapenzi, ulishawahi kumuita mpenzi wako majina matamu kama my love, sweetheart, hubby au mke wakati hamjafunga ndoa? Yanaweza kuonekana kuwa sehemu ya lugha ya kimahaba tu, lakini je, unajua kwamba nchini Tanzania maneno haya, ingawa hayahuni ndoa kisheria, yanaweza kuwa ushahidi muhimu wa kuwepo kwa ahadi ya kuoana, yani promise to marry. Hii ina maana kwamba unapotamka maneno haya na kuyarejelea mara kwa mara, unampa matumaini mwenzako ya dhati ya kuanzisha maisha ya pamoja. Ni nini kinatokea ikiwa baada ya kutoa ahadi hizo na kumpa matumaini makubwa mpenzi wako, ghafla unabadilisha mawazo na kumwacha? Athari zake kisheria zinaweza kuwa nzito kuliko unavyofikiria. 1. Kufunguliwa shauri la madai. Ndiyo, umenisikia vizuri. Kulingana na sheria ya ndoa sura namba 29, katika kifungu cha 69, upande ulioachwa una haki kamili ya kufungua kesi ya madai mahakamani. Kesi hii inajulikana kama breach of promise to marry, kuvunja ahadi ya ndoa. Ahadi yako haikuwa ya kimapenzi tu, bali pia ya kisheria. 2. Fidia kwa hasara halisi. Huwezi kulazimishwa kuoa mtu usiyemtaka, lakini unaweza kulazimishwa kulipa. Mahakama, ingawa haikulazimishi kuoa, inaweza kuamuru ulipe fidia kwa gharama zote halisi ambazo mpenzi wako ameingia kutokana na ahadi hiyo. Fikiria gharama za maandalizi ya harusi zilizofanywa, au hata masomo ambayo umemlipia kwa nia ya kumwoa au kuoana. Hizi zote zinaweza kuwa sehemu ya fidia. 3. Kurudisha zawadi. Kumbuka pete ya uchumba au zawadi nyingine za thamani mlizopeana mkitarajia ndoa. Ikiwa ndoa haitafungwa, zawadi hizi zinaweza kudaiwa zirudishwe, isipokuwa tu kama mahakama itaona kuwa zilitolewa bila masharti yoyote kwa pande zote mbili. Kitu cha kuzingatia kingine, ukomo wa muda kwa mashauri haya. Sheria pia inazingatia muda. Madai haya hayana budi kuwasilishwa mahakamani ndani ya mwaka mmoja tu tangu ahadi hiyo ilipovunjwa. Usipofanya hivyo ndani ya muda, unaweza kukosa haki yako ya kudai na ikapotea. Hakuna fidia kwa maumivu ya moyo kwa sasa. Sheria za Tanzania haziwezi kukupa fidia za kifedha kwa maumivu ya kihisia au kisaikolojia unayopitia kutokana na kuvunjika kwa ahadi. Fidia hutolewa tu kwa hasara za kifedha ambazo zimethibitishwa. Lakini pia masharti muhimu kwa mashauri haya ni kwamba kesi kama hiyo haiwezi kufunguliwa dhidi ya mtu ambaye alitoa ahadi hiyo akiwa na umri chini ya miaka 18. Sasa ukifikiria haya yote, swali muhimu linatokea: je, kuna gharama zozote za kifedha au mali ambazo ninyi wawili mliziwekeza pamoja au mlizitumia kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yenu? Hili linaweza kuwa eneo muhimu la kuzingatia katika swala la fidia. Ni wazi kuwa masuala ya mapenzi na mahusiano yanaweza kuwa na pande zake za kisheria, lakini ni muhimu kuelewa haki na wajibu wakati kabla ya kutoa na kuvunja ahadi hiyo. Ulikuwa nami Pastori Anton Obiero. Hii ni Tambue Sheria TV. Usichoke kujifunza. Asante.